Club. Kamuv Club ni klabu ya hapa kwetu Kolwezi, inatuletea mafilamu nzuri The Mercy of God. Na wasanii waliingiza Wesley Matanda, Gelor Lumbu, DJ Kabez, Noela Kailu, Batim K. Baada ya hapo wakawaletea ufalme wa Nongi, na wasanii waliingiza yale masini Wesley Matanda, Gelor Lumbu, DJ Kabez, Batim K. Na vijana wanafanya kazi mazuri hapa kwetu Kolwezi. Tuendelee na kuwakinga na kuwasaidia. What? I don't understand. So, why do you change the condition? Sema hivi, mlete kijana hapa. Nakwambia hivi, mimi kueleza kwa wewe. Mimi ni mfalme. Wewe sio mfalme nakueleza. Unanibisha? Ndio. Wewe kijana, sikia nikwambie, mimi sina babangu. Wewe mfalme gani wewe? Mfalme hivyo. Shut up. Mfalme gani? Unaongea na nani wewe? Mimi ni mfalme. Nina roho mbaya kuzidi uzuri wangu. Naweza kukufanyia maneno mabaya. Unaongea nani wewe?
sitaki kumuona huyo kijana hapa. Sitaki kumuona huyo kijana tena duniani. Respect. Fanya kazi. Ubaya. Nataka upige la mgambo. Wana kijiji wote wajae. Wajue kiasi gani namua huyu kijana. Kanitemea mimi mate, kaniona mjinga kwa sababu ya mdogo wangu. Mimi nakataa mdogo wangu amchumbia pa kijijini. Piga la mgambo. Ita wana kijiji wote wajae hapa. Fanya kazi. Shadow. Fanya kazi. Respect. Namgambo, namgambo. Wana kijiji wote mnatajia huku. Mnatajia nini wote kwa mfalme? Namgambo, namgambo. Mnatajia nini wote kwa mfalme? Wana kijiji, wana kijiji. Wana mitaji kwa mfalme. Namgambo, namgambo. Mnatajia nini wote kwa mfalme? Namgambo. Wana kijiji, wana kijiji. Mimi ni kaka yako. Lakini nataka kufanya maneno mabaya hapa kijijini. Wana kijiji tupo? Tupo! Wana kijiji tupo? Tupo! Mimi ni mfalme ya Herodi. Nina roho mbaya kama mimi mwenyewe. Na kuanzia sasa, huyu kijana kakosea masharti yangu ya kijiji. Na kuanzia leo atafariki. Sihitaji na mdogo wangu. Nishasema napiga la mgambo mara na mara. Sihitaji na mdogo wangu wana kijiji. Sihitaji na mdogo wangu. Kuanzia leo huyu kijana atakufa kifo cha ghafla. Shadow. Yes chief. Sitaki kumuona huyu kijana. Sihitaji kumuona huyu kijana. Na wambia nyote wana kijiji. Sihitaji mwana kijiji wote na mdogo wangu. Utakufa kifo kisipokuaga. Fanya kazi. Tena sitaki kuona mtu yote na mdogo wangu. Ukitafuta kifo endelea na mdogo wangu. Ukitafuta uzima achana na mdogo wangu. Sihitaji mashauri ya wazee, sihitaji mashauri ya mtu yote. Mimi ni mfalme ya Herodi. Nina roho mbaya kama mwenyewe. Nendeni wana kijiji. Mzee Matata. Mzee Koni. Naona mwenyekiti kula napoelekea. Ni kubaya zaidi. Eyo. Kwa sababu hapa kijijini hatumuogope mtu. Hiyo ndio ukweli. Tena ukweli. Tena vizuri sana. Kwenye ukweli
ama kwenye mikutano. Tumezulia. Na kwenye ukweli tutasema bila uoga ama bila kuroga. Kwa sababu mwenyekiti anafanya hiki kijiji kama alikuza na pesa yake. Acha mimi mzee. Ninajifikiria. Anafanya hiki kijiji kama manake na sina la kuongea mwenyekiti. Kwa sababu akamuye yule kijana. Anakosea nini? Yeye ana sawa kama ule mke anaye. Aimchumbia kwenye kijiji. Sasa kia nikwambie. Mzee Matata, una wazo gani kuhusu kijiji? Lakini mi wazo langu fatukamoni. Kwa sababu kijana ana mipango mingi. Kwa hiyo tutafanyaje? Mzee, sisi ni wazee wa kijiji. Inabidi twende tukamuone na tumueleze ukweli. Sawa. Mimi ni mzee Koni, hakifanya mzaa. Kum. Na mimi ni mzee Matata. Na matata yangu tena ataiona. Tumuone mwenyekiti. Tutukamtali ngasia. Tutumtali tumleja. Tutumtali. Tutumlong ana kufu na kashi. Tutumleja ngasia. Chila. Heshima. Mwenyekiti wangu, kitu ambapo kimetuleta hapa kwako tunataka tuulize kidogo. Kwa nini utakataa kumoa mdogo wako hapa kijijini mpaka wamoe mjini? Yano ndo swali tunayo. Unamaliza wazi? Hatujamaliza bado. Ongee, ninawasikia. Ya mwenyekiti. Na hii mgini. Kama hujawahi kutuelewa sisi wazee, sijui utabifanyaje. Kwa sababu sisi ndipo wakambo wa kijiji wanatujua. Mzee Koni na mzee Matata. Wao ndio washauri wa kijiji.
Wazee, unanichekesha sana. Tena sana. Na kwa taarifa yangu nasema hivi, sitaki kusikia mzee yoyote wa kijiji kunipigia kelele. Kabla siwafukuza hapa kwangu. Na nasema hivi, sitaki kuona mzee yoyote. Gas! Shima yako. Na kuheshimu. Sitaki kuwaona hao wazee. Wajinga, wazee wana akili. Wazee wanataka kupigana na mimi mfalme. Eh? Sindo hivyo? Nakwambia hivi mzee, mkitaka kufuatilia maisha yangu, nitawapoteza. Potea! Toa nje! Uwatoe! Samani uzu tushike sisi ni wazee wa kijiji, tunakwenda. Na kijiji. Nasema nini? Uwatoe! Na kijiji ni wazee. Toa! Nasema uwatoe nje, shedo. Nakwambia nini? Zema tatu twende. Tusifatia kwa ni mtoe mtu. Hata sisi ni wazee. Kwa nini wazee wanisikii? Wazee wa kijiji. Naongea eti kijiji ni kia kwangu. Kijiji kyote kinanifuata mimi. Hakuna mtu ananizidi mimi uwezo. Kijiji kizima ni kia kwangu. Nasema hivi, sitaki tena mtu yote. Kuongea na mimi. Sikia. Fanya kazi. Kamo baba. Heshima yako mama princess. Asante. Sijui nitafute simu. Usijali baba. Namhitaji Bahati. Bahati mwanangu? Ndio. Bahati akafanya nini tena? Afanya. Asante mama. Samahani sana. Namhitaji Bahati. Bahati mwanangu. Na baba. Toka hapa nje. Na. Mwanangu ni bada kumuona princess hapa kwangu. Tangu lini? Tangu mwenye kiti hakuliwe huu ufalme. Hajafika hapa kwangu. Hivi namuona princess na moyo umeuma. Uliniambia kwamba ulimgonga kuku maji. Iko vipi? Ndio. Lakini baba usijali baba. Sijui nini tatizo. Nisijali. Wakati namuona Princess Roy inauma. Sijali kivipi? Ha, yes. Hakuna tatizo lolote baba yangu. Sawa. Nenda ongea naye kwa utaratibu. Kwa sababu sijui maneno ambayo anakuja naye huko huko pembeni. Yeah, sawa. Ongea naye vizuri. Yeah. Asante abangu zako. Ha, poa. Yeni, ninataka nionge na wewe. Ah, kwa leo sina muda. Hauna muda kwa nini? Namsaidia baba. Sawa. Napenda tukutane kumaji. Kumaji? Ndiyo. Saa ngapi? Jioni ya leo. Sawa, nitakuja. Sawa. Hata nikute mimi hapa.
Babati mwanangu. Wewe unajifanya super wa kimapenzi. Wakati walimua mwenzako pale, hakuona ama uliona? Tena nakuuliza. Baba, ndio ni usijali, hakuna tatizo lolote. Nisijali, wakati namuona princess yuko hapa, anafuata nini hapa? Nasikia jambo moja na kwambia kwamba tukutane kwa maji. Mimi sijui, sijui. Haujui? Haujui? Wewe unajifanya super mapenzi. Yule mwanamke atakukosesha amani hapa kijijini. Mfalme Herodi ana akili mbaya na roho mbaya. Atakuwa. Alafu baba, hakuna tatizo lolote. Mimi nakwambia nikwambie. Mfalme anakataa kumtumbia mdogo wake hapa kijijini mpaka mtu kutoka mjini. Sisi wa maskini mtupu. Angalia mlango huko. Mlango kama mbwebe huko. Wakutia tu. Na mtu akiingia mara moja inadondoka. Sasa wewe unafanya kumuoa yule princess. Utakosa amani. Alafu baba usijali. Wewe mtoto usije kanikasirikisha. Mimi nakushauria unaniambia kwamba sijali. Sikia nikwambie. Kama unapenda kumuoa yule mtoto, utafika huku kwangu. Utabaki kule kwa mwenyekiti na kule mtaishi nini wote wawili. Pumbabu. Wewe unajua na kisupa wa mapenzi. Tena nakwambia hivi, una mtoto wangu sha. Yaani baba, mbona unalalamika? Hey, hata kama ukimuoa yule mtoto, utaniona mimi babako. Guard. Nakata mdogo wako wa muowe. Sikia nikwambie. Familia yetu ina tatizo sana. Ukitaka kuingilia katika maisha ya familia yetu, kazi yako. Hapana mwanangu, sio hivyo. Kijiji hiki ni watu. Umwache mdogo wako wa muowe. Mdogo wako anaisha kukomaa. Sasa sikia nikwambie. Sihitaji tena ule ujinga. Mimi ni hasira sana. Sihitaji na mdogo wangu. Ni kweli mume wangu hautaki na mdogo wako, lakini ujue kama mdogo wako anaisha kubali. Umwache mdogo wako wa muoe. Wewe ulienda kwa tunanioa wa mimi na nyika hapa. Kwa nini utakataa mdogo wako wa muoe? Umwache mdogo wako wa muoe, anaisha kumala, kesho mkesho kaunge familia yake. Ukitaka kurejea nyumbani kwenu, fuatilia maisha ya familia yetu. Mimi najua familia yetu vizuri. Baba aliniacha mimi kama mfalme wa kijiji kizima. Ndio kwa maana unaniona na roho yangu iko kama babangu. Mimi ni mtu mbaya kama na tena nakwambia hivi, sitaki mdogo wangu haoleo na mshamba wapa kijijini. Mimi napenda mdogo wangu haoleo na watu wenye kifaa, watu wenye maana. Sio wajinga kama nyie wapa kijijini. Nakwambia hivyo. Hapana mume wangu. Wewe una mtoto wa kijiji hiki? Wewe ni mtoto wa kijiji hiki. Kwa nini utakataa mdogo wako wa mwao katikati ya kijiji hiki? Kwa nini mume wangu? Nakwambia hivi. Hapana vini mbaya. Ukitaka kurejea nyumbani kwenu, nifuatilie tena.
nataka nijue kwa nini niko hapa. Unataka ujue kwa nini uko hapa? Kwa ajili yangu. Ebu, una mke? Kwa nini unaniuliza hivi? Nataka nijue. Ujue? Ndio. Bado sijapata mke wa maisha yangu. Wow. Wewe mwanaume mzuri kama wewe. Unasubiri nini? Mimi sitaki kuwa mke wa maisha yako. Wewe princess haiwezekani. Haiwezekani kwa nini? Tunamwogopa mfalme. Mfalme? Ndio. Achana na maneno ya mfalme. Naisikia? Bati. Mimi nakupenda. Niyo mke wa maisha yako. Yes. Naomba unipe siku mbili nikafikirie kwanza. Sawa. Nakupa siku mbili. Nenda kafikirie vizuri. Hebu unaenjoy mimi ni nani? Ndio. Sawa. Hebu funga macho. Funga macho. Ndio. Sawa. Bati katoka tu bila kuniaga mimi baba yake. Ha. Atakuja kunikuta. Tumalizana. Naona mzee ni wewe unafanya hii kazi? Ndugu yangu, mwanangu toke alitoka asubuhi. Ndio hivyo. Achana naye mzee. Sawa, karibu sana ndugu yangu. Chukua kiti. Sawa, mzee. Mzee wangu, niko hapa. Nakusubiri wewe. Mzee. Nachoka. Mzee, kwa nini tena unachoka? Kwa sababu sijaelewa. Kijiji kinaenda vipi na wana kijiji? Unajua huu mzee basi tukamuone mara nyingine kwa sababu mambo anafanya haiko vizuri. Mzee wangu, ni kweli inabidi tumuonyeshe eti sisi ni wazee wa kijiji. Haya, tena twende mzee, inabidi tumuone. Twende mzee, na kiungu hapa nitakiacha au mwanzo kacha. Huyu mwanangu bati akifika hapa afu nitamshia hasira zote. Sasa ni mzee, unajua samani sana. Twende ndugu yangu, twende. Kungu kirungula hapa ndugu yangu, tamkuta bati hapa. Achana nayo mzee. Hasira zote nitamshia. Shima. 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 Tu me saidini. Aksan sana.
Tunapenda kumuona mwenyekiti, tunamwongeza naye. Unazuru sana, unajua? No, samahani sana. Subirini. Shima yako kufanya. Shima. Hawa wazee wawili wanataka kukuona. Mwatambongo, chukua timilo. London. Asante mzee wangu. Mwenyekiti wangu, kijiji ni wazee. Kwa nini hautaki kushauriana na sisi wazee wa kijiji? Kwa sababu tunajua kwamba hakuna kijiji kinaendelea bila wazee. Mwati, tunajua Mariamu baba tulitumika naye vizuri. Mambo yote ilikuwa vizuri. Na kitu kimoja alituachia ya kwamba tukasawa hata siku moja. Atuambia kaka hivi. Mfalme anafai kuya lik lik na wakwen diang diang na wakwe. Eyo mzee wangu, pale unaongea vizuri. Mwenyekiti, kwa sababu mfalme hakatuachia uzito wetu sisi wazee, mzee Matata na mzee Koni. Kwa sababu tunaweza kumshauria. Na shauri yetu aliichukua tena vizuri. Sasa mfalme wetu, mwenyekiti, kwa nini siku za leo haujawahi kutusikia? Tena vizuri mfalme wangu. Yale ndo tuko nayo hapa. Utupe majibu. Kaini kimi wazei. Unajua nini? Mimi ni kijana. Na mimi nafanya kazi zangu kwa kisi inawezi kuwa kazi zangu za kijiji. Sitaki wazee wajinga. Wazee wana akili hapa kijijini. Tokeni! Nasema nini wazee? Guard! Samani sana, samani sana mfalme, atukue hapa kwa sababu ya... Sitaki kuwaona watu wawili. Sawa, tunawasikia. Sawa. Lakini mfalme. Yes. Na mwenyekiti. Shh. Guard, nakwambia nini? Usinisukume. Usitusukume. Guard, nasema nini watoe? Toa wale wazee. Samani sana. Kushibu, fanya kazi. Sitaki tena kusikia mtu yote wa kijiji kuniona mimi. Kama si amuruhusu. Uno y preces. Uwe vidi nampata. Dalelo wata njikinwane kuki mjinga. Naka kusapula kudimulopo. Nime ne mwana ambwa. Ave. Kuki mjinga. Thank you.
nje nikusaidie nini? Nataka kuongea na mfalme. Unajua wewe unasumbua sana, unajua? Subiri. Subiri. Haraka nini? Ingia ongea naye. Nimekuta princess na mzee Bahati mwanake na mzee Koni. Unasema nini? Ndio, wanafanya kimapenzi na kujipapasa kila kitu. What? Hey, princess, heshima yako mfalme. Princess! Guard! Nasema hivi, nawatuma porini. Lete Bahati. Mtoto wa mzee Nkoni na mtafuta kwa macho yangu. Na kuheshimu! Go! Princess! Msikari, mtuko wangu. Hata siku moja. Asa mme wangu, unalia nini? Mdogo wako ni mdogo mwanamke anesha komala. Kama wanamkuta na mwanaume na pasi wao lie. Kwa nini? Huyo ni mdogo wangu. Nalie kwa sababu ya kisi baba alituacha. Haitoshika. Gakimia. Sitaji na mdogo wangu. Princess. Huyo ni mdogo wangu Adamu. Sitaji kijana wa kijiji na mdogo wangu. Nakataa. Ndio mme wangu. Tulia kwanza. Tulia. Sawa. Natulia. Wazee wa kijiji hawana akili. Hawana akili hao wazee. Hawana akili. Princess. Wazee wa kijiji hawana akili. Sawa. Mimi ni mwanaume, mimi ni simba. Nitawaweza na nitawaambia mimi ni nani. Unaonekana mjinga hapa kijijini. Mtoto usipo sikio. Sasa nitakuonyesha. Sasa wewe ndio kunisaidia hiyo kazi. Unafanya ujinga upumbavu. Haujui kwapi. Bati. Sasa nitakuonyesha. Kuja hapa. Bati mwanangu, umenyushinisha sana. Mimi mzee wako nije kuchukua huko nyashi nini nikutilia hapa nyumbani. Ulale salama. Hafu, wewe kijana unazunguka tu. Sujao mapenzi. Unajiona sujao baba. Sisi tulipenda wengine. Weko wapi? Mamako weko wapi? He? Sikia mwanangu. Nikwambie kitu kimoja. Baba hakikushauri. Inabidi kumsikia. Na mtu akikupiga anakufokea. Inahitaji kwamba anakupenda. We kaka. Nini? Kwa nini mimi nakosa amani? Kwa nini mimi nakosa amani? Kwa nini? Utaendelea na kukosa amani.
kabla misi jafa. Amani yako amna. Mami mituacha sisi wawili. Kwanini nakosa amani? Na nataka wanyoe hapa kijiji kwetu. Nakwambia nini? Utolewa hapa kijijini? Mimi nitaolewa. Utolewa? Mimi ndo kaka yako. Nakwambia utaendelea kukosa amani mpaka siku nitafariki. Utakuwa na amani. Alafu mimi shida yangu ni nini basi? Sawa. Shida yako nilijua vizuri kwamba ulienda na princess. Masiku mbili sijakuona hapa nyumbani. Hapana baba, sikwende huko. Sikia mwanangu. Nakushauri haujanisikia. Na kwa sasa nitakushauri kwa utaratibu. Mwanangu bati. Mamako kanyata hivi mimi mpumbavu kwamba niko maskini. Nyumba anyashi hivi unaona. Usinikumbushe machungu yaliyopita, baraisha pita. Sikia nikwambie, nikushauria mwanangu utaki kunisikia. Penzi ni chaguo lako na penzi ni chaguo lako. Kwa nini wewe mwanangu wanakulazimisha kwa mtu? Hivi baba, mapenzi yanaua. Shut up. Wewe ni simba. Alafu wewe unataka mimi nifanyeje? Sawa. Wewe ni wa kiume. Yule princess atakukosesha amani hapa kijijini. Mimi sihitaji yule princess umtumbie wewe bati. Kwa sababu yule princess hana matatizo. Utakifwa. Kifo kia aibu hapa kijijini. Mimi nakwambia, wanaongea kwamba mkino mwa mzee mnanuka. Lakini mnaongea ukweli sana. Nakushauri sana, hautaki kunisikia. Kwa sasa hivi nakwambia, ukipenda yule mwanamke wako, mimi simhitaji hapa nyumbani. Kama unapenda yule mwanamke hapa kijijini, mimi mzekoni simhitaji. Mwenyekiti, unajua mambo tunazungumza nayo haya masiku. Asipende mzee yote kufika kule nyumbani kwake na kumoa mtogo wake. Sawa, alafu mimi nakusikia basi. Mimi niko ndani. Mtoto usipokusikia, uko ndani, uko ndani, uko paka ndani huko. Mbona kusema nini? Uko pumbavu. Kwa nini hutaki kunisikia? Nini wazee sasa hivi? Mnazeka. Si mnakaa tufuseme. Tunazeka. Eh? Tunazeka. Bati nikwambie, mimi nazeka mimi. Mimi nazeka. Nazeka. Nazeka kumbi. Kumuona mzee Matata. Nataka tumpoteze. Ibaki siri yetu, si watatu. Wananifuatilia wazee. Tena sana. Fanyeni kazi. Fanyeni kazi kisi napenda. Wazee wananifuatilia sana. Twende huku, fanya mzaa wewe chifu. Ah, wazee, nacheni, nifanye nini? Ah, ah, nakufa! Ah! Yeah.
tatizo. Namsikia mzee Matata analia usiku sana. Mfalme Orodi anaweza kumpoteza. Ni bala. Afu nikibaki mwenyewe hata nifikia na mimi kunitoa kafara hapa. Ikiendelea hivi na mimi nitahama usiku usiku. Kwa sababu sio hivyo. Herodi huyu atalipa damu za watu mingi hapa. Ukamchugua tu mzee Matata usiku. Anafanya nini? Siongee mengi, nisubiri kwanza kidogo niende nyumbani kwake afu nimuone kama yupo ama anatoka. Kwa kwenu, kesho kwenu wewe rafiki yangu. Kwa nini? Jana nitaka kwenda kwenu lakini sikupate muda. Ndio hivyo. Ndio. Sawa. Karibu sana. Asante sana. Alafu kuki. Samani sana. Unajua Princess ananisumbua sana. What? Sijui nifanyaje rafiki yangu. Princess anakusumbua? Ndio. Mambo kidogo kwa kuki mzinga. Nakwambia hivi. Ukienda huko na huko, mimi ndo rafiki yako bwana. Mimi kazi yangu nakwambia hivi. Bana kitoto bwana. Yes. Alafu kuki unajua? Naogopa kifo. Unaogopa kifo? Ndio. Sikia nikwambie rafiki yangu. Mwanamke alizaliwa kwa ajili ya mwanaume. Na mwanaume alizaliwa kwa ajili ya mwanamke. Kama ni mimi rafiki yangu nakwambia. Kama ni mimi kuki mjinga. Mimi nitakichugua kitoto bwana na kichugua papa na kitia hapa. Mimi ni mara moja. Mame maku bana kitoto bwana. Ndio kazi yangu. Sawa. Mimi ni papa. Asa kuki. Unajua kitu kingine. Kuna mangopa mfalme. Mfalme gani huyo pumbavu mjinga? Mimi kazi yangu mimi ni kubana kitoto ki. Acha mimi nakupenda. Wewe mke wa maisha yangu. Acha mimi. Tukana bega kwa bega. Asante sana mbe wangu. Asante. Yeah. Tunaweza kukaa tukaanza sema kama vipi? Ndio, tunaweza kukaa. Unajua atakuja hata kesho. Unajua baba akitukuta hapa itakata tatizo sana. Basi, kwa nini? Hapana sio na wasiwasi. Tutakutana tu. Basi unajua kama mimi nakupenda sana. Ili najua, usijali. Nitakuwa na wewe bega kwa bega, sitakufasilia kila kitu. Sawa. Sawa. Nakuelewa. Ya. Nikupiki kwanza atoe kidogo. Sawa. Moyo hodari.
Nikimaliza hapa nilime kilimo, naenda college. Naona huyu mwenyekiti hataweza kunipoteza. Roho yake ni mbaya sana. Na yule bodyguard wake marasta yule. Mimi ipo siku nitapiga koni. Nifanye kilimo kiangu hapo. Nakwenda. Sina haja kuchelewa tena hapa kijijini. Mzee Matata wakampoteza hivi. Namkuta nyumbani kwake, ameenda sijui kama ametoroka, kama amekimbia matatizo ya kijijini sijui. Hapa ni kilimo tu, pate transport na kwenda Korwezi. Nikamkute Inyasi, atanisaidia, ni mtu wa amani sana. Anajua kusaidia mtu, ni mtu wa huruma. Yule Inyasi. Mzee Koni, wewe hapa mzee. Kuki wangu. Mbona unasutuka? Mzee Koni, si balai. Balagani tena. Wewe kila siku unakuwa paka porini, kesho porini mzee Koni, unajua? Hey, ndio kilimo yetu. Haujui vitu gani vinapitikana ndani ya kijiji? Kuki mjinga. Kijiji nilikiacha kiko salama. Hapa kinakuwa hivi. Haujui kitu. Mwanako, mwanako mzee Koni, mwanako. Mwanako wanapiga vibaya. Wanapiga vibaya. Mwanangu wanampiga. Leo wanapiga ni ngumi mzee wangu. Ukimkuta. He! Wanapiga mwanangu. Ndio. Kuki mjinga. Mwanangu wanampiga. Wanampiga vibaya, ni ngumi mzee wangu. Anapiga kwa sababu gani? Na anafanya kosa gani ndo kampiga? Unauliza vizuri mzee wangu. Nakwambia hivi. Mfalme ndio anampiga. He! Mfalme kampiga mwanangu. Ndio. Sasa kuki, sikia nikwambie. Wewe, mbona unashtuka? Sikia nikwambie. Wewe na mimi, mwanangu akifariki, huko ndani ya tatizo. What? Ndiyo. Mzee Koni, kwani mwanangia hivyo? Nakwambia hivi, kwa sababu kasorobo, mbona kuki una akili mbaya? Yule rafiki yako, unaenda kumtongea paka kwa mwenye kijana, anatembea na presi. Mimi sina akili mbaya. Sikia nikwambie, funga mdomo wako. Wakati mimi naongea, unaona hivi. Inakwaje huko? Najua. Ni kusikia mashauri. Wewe tu ni kasorobo. Kuongea huku, unaongea huku, unaongea huku. Sasa, mwanangu akipotea, na wewe tutabaki na tatizo. Kazi yangu mimi, ukisema mabaya, mimi ni mma. Na mma. Ndio. Kufanya vibaya. Sasa kwambie. Kufanya vibaya, pumbavu. Sekoni. Kufanya vibaya. Na tena, wewe ndio kwa maana watakushika wewe. Watamshika na. Watakushika wewe. Nenda kamwambia. Sawa. Hata wale mabodyguard wake wale chapa nao, wakuje hapa. Tutamalizana nao. Stop. Shika, kakosea nini? Hapa kijijini tunakuja kwa sababu ya kilimo, sio kwa watu ujinga. Ni mambo gani ukamua mwanangu? Kuki wewe, kama nimekukuta kule pombavu, nenda tu za zote. Bati mwanangu, nani kakupiga? Nyambie mimi babako Koni, nyambie nani kakupiga? Najua. Nilikwambia mwanangu hakunisikia. Nilikwambia hakunisikia. Sasa mwenyekiti atamjua mimi ni nani. Na nitamuonyesha kwamba mimi ni mzee Koni.
Sikiza, ndio kwanza. Nikwambie. Ikaa kule mlango wasipo kitu. Tamwambia mwenye kiti kwamba mimi nitampasua kichwa. Mwenye kiti kanizoea mimi, kanizoea sana. Vipi akampiga mwanangu kiasi hiki? Na ule shadow wa marasta nitapiga koning. Ko! Mpaka tamba mavi napiga vibaya. Mimi ni mzekoni wananijua hapa kijijini. Hapa naenda kummalizia shadow, nikimaliza hiki kibatu batu, hafu nikimbatua atasikia mwenyewe na vizuri. Subiri mwanangu, nakuja. Nenda kummalizia Asira. Nenda kumpa Asira za ajabu.